Kithure Kindiki. Karibu. Mimi niko tu na maswali mawili matatu. Swali ya kwanza. Muko Kenya kwanza ama muko ile ingine? Muko Kenya kwanza? Muko Kenya kwanza? Hii ya William Ruto na Amazon Kingi na Aisha Jumwa na Owen Baya na Salim Mvurya. Wacha nione watu ya Kenya kwanza hapa. Asante sana. Mimi nataka tu ya pili niseme hivi. Pigia Kenya kwanza kura. Ndio vile kiongozi wetu amesema, mkimchagua wataketi na viongozi wenu wabadilishe ile mambo ilifanywa, warejeshe mambo ya port ya Mombasa irudi hapa pwani. Chagua Kenya kwanza. Ndio rais wetu William Ruto washikane na Kingi na Aisha na Owen, wahakikishe ya kwamba shida ya uskwota imemalizika hapa pwani. Mimi nawaomba kwa heshima, ikifika tarehe hiyo mtupigie kura. Jambo la mwisho, ule mzee wa kuzimia, nimesikia akisema ya kwamba serikali ambayo iko saa hii ya handshake inapoteza shilingi bilioni 700 kila mwaka. Wewe mzee wa kuzimia, umekubali ya kwamba serikali yenu ya handshake ni serikali ya wizi. Tunataka kukuambia hivi, wakati wa kura ukifika, hatuwezi kukupatia nafasi kuendeleza wizi. Wewe Uhuru Kenyatta, unapoenda retire, shika mzee wa kuzimia mkono, muende retire pamoja. Asanteni sana, Mungu wa